Yo ni aje miaje wase kama kwa it's your boy Edivoke 254 manze. So kama ka hang out with Edivoke 254. Leo niko na King and Queen manze. Wanawakilisha KU University. You know how we do this. So ladies and gentlemen, Mr. and Miss KU. Hello, hello. Shani Sharon. Uh-huh. Hello, Oenga Cliff, Mr. KU. Mm-hmm. Ebu tuambie, sasa wewe, mm-hmm. uli mbona ulikuwa Miss KU hivyo rahisi? It wasn't, haikuwa rahisi, it wasn't easy because kulikuwa na training, kulikuwa na lot of sacrifice, investing a lot of time and resources. Mm. So yes, it was not easy and of course kuomba. Mm. Yeah. Okay, wewe Mr. kulienda aje ba? Eh, competition ilikuwa stiff, lakini confidence and believing in oneself ilinisaidia sana. Mnaweza ambia aje msaa huko nje mzee anadai stone modeling but ana potential hivi ameshindwa nzo wapi utamshwaje miss? Well, you can always start from somewhere. Kuna kuanga na auditions, enda auditions, you try, walk, ukichukuliwa, that's okay. If you don't get picked, that's okay still, but don't give up. Keep going for auditions, anyone can make it. Ndo hivyo, why miss tunasema aje? Tafuta tutorials za YouTube, anza kutembea. Usikuwe hivyo. Yeah. Tafuta auditions, ukisikia auditions, enda wachape walk. So hizo tutorials zitakusaidia sana. So hivyo ndo kunaenda, hebu ambia wasee vile watawa follow in social media platforms nini. On Facebook, Shally Sharon, Shally, and on Instagram, _Shally.S. Clifton _gel. Wote. Tushamalize your story kama kawa, Edivoke 254, let's do this again next time. Hello.